Mheshimiwa Bwana Rais amande namna ra karaishiriana mwekabine leo ngarijao baada ya msafara wa Paris mwahi daula ujo jarongozi wa Komoro njia mwa majadiliano ya hahe no watangazaji. Bwana Rais sare lezale tangula kabanda hawa jaja abo ngaru karibisa huko. Comoriens, mes chers compatriotes, j'ai souhaité m'adresser à vous aujourd'hui, mes chers compatriotes, à l'issue de la conférence des partenaires au développement des Comores qui s'est tenue à Paris les 2 et 3 décembre 2019, au siège de la Banque mondiale, parrainage de la France, pour vous faire le point sur le déroulement de cet événement important pour l'avenir de notre cher pays. À cette occasion, je voudrais tout d'abord rendre grâce à Allah qui, dans sa miséricorde, ne cesse de nous prodiguer de ses bienfaits. Ensuite, et sans fausse modestie, vous dire que la conférence des partenaires au développement des Comores a été, en tout point de vue, une réussite et que ses retombées ont été au-delà de nos attentes. En effet, nous avons réussi le pari de mobiliser des fonds le triple de notre produit intérieur brut. Avec les représentants sur les opportunités d'investissement et le plan commerce émergent. Notre conférence a été couronnée par un engagement financier ferme de la part des partenaires bi- et multilatéraux qui ont montré leur disponibilité à soutenir le programme de développement des Comores à hauteur de 1,6 milliard de dollars. Prévu dans les infrastructures de transport visant à désenclaver les zones agricoles à fort potentiel permettent à un plus grand nombre de paysans d'accéder au marché. D'ailleurs, nous allons demain montrer l'exemple en inaugurant la route d'Indi-Lingoni en juin. Mesdames et messieurs, nous n'avons désormais plus de temps à perdre. Nous devons tout de suite nous mettre à la tâche. L'urgence est d'investir dans le développement humain en améliorant les qualités des services d'éducation, la formation professionnelle et la santé. Nous devrons tout mettre en œuvre pour mettre fin à la malnutrition en augmentant l'accès à l'eau en faveur de notre pays. Sachez, mesdames et messieurs, que notre plan émergence a été hautement salué par tous nos partenaires. Je citerai un exemple. Le ministre de l'Europe et des Affaires étrangères de la France, M. Jean-Yves Le Drian, qui a souligné à juste titre dans son allocution d'ouverture de la conférence, je cite, « Le décollage économique et le développement des Comores sont absolument nécessaires. Aujourd'hui, grâce au plan que vous avez élaboré, un chemin très crédible se dessine pour y. Je citerai aussi le ministre marocain des Affaires étrangères, M. Nasser Bourita, qui, accompagné d'une forte délégation de haut niveau à la CEPAD, a évoqué un proverbe comorien qui dit, je cite, « Clamer que le chemin est long, ne le raccourcis pas, commencez par faire un pas en avant, c'est déjà le raccourci. »
j'organiserai des tournées dans les îles pour vous restituer le bilan de cette conférence, car votre adhésion totale à notre vision de l'avenir a été le catalyseur de ce dynamique collectif qui a permis le succès de cette conférence. Ce succès, mesdames et messieurs, on le doit surtout et aussi au comité technique et scientifique de vos dignes fils et filles qui ont réalisé un excellent travail, sans oublier bien sûr le service de communication de la présidente de la République. Nous devons être fiers de ces ressources humaines locales, car c'est leur travail qui a été acclamé à Paris et dont nous espérons récolter les fruits dans les jours, semaines et mois à venir. Je vous remercie. Watukufu wa Comores, Rwalo Hundani, Rwalo Bonze, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hizo watukufu, sijao siku leo nije limtahe nisonti ndani rimshukuria Mwenyezi Mungu au kaya Parisa na bweka rimshukuria kujordar zidie tena kama Mwenyezi Mungu abeti. Shukra hiyo ngejao hawar jali ya hason pia ratsangani ranyi makaho mijini mbali na mbali zifatiha makawzito nanu wana nasjibe doka uprepare conference ihazibu yafanyiha Mwenyezi Mungu ajanda na Paris yakubaliwa ne dunia kamili zentinyanzali wa hatu ne makongo mbali na mbali hawa ambao secteur privé wakubali hazi hiyo ewenge shukra ngejao ya ukaya efazi hiyo ya jarizidie resitenziani zenguzo za emergence Mwenyezi Mungu ajalie wanasi watu nuana hatu riwanike waratha wa ushinda warenga warakaza waendelee nti hatu inji harumaundo kama Mwenyezi Mungu abeza ondwa henti ya hatu ngari ujua ukaya gasine makidini yarilela yarisoma ngasina omkonti wa kihatu wa kimila nansi warizweza ukaya rikentri ya shibazima hausalama na amani na mwishiliano rivurane mgwahiwenza sha risaze wa Tanzania Mwenyezi Mungu atungua yaribe hahun komorga jaribzisa yabo karanza rekaga hiyo rede rieleha Mwenyezi Mungu ajalia ikubaliwa hakaya izora kautaha harume mapesa rihundu menji hanawe ataharinkiwa yabo yo alama ya ukaya wandura wapara garja watsinza toma yo alama ya ukaya yabenti ya hatu inamna nduwa iwodao sidoze Facebook neze rezo sosio shaunwa unawe inti hakweli imana waparwa wa haja wala waparati azali wala waparwa ne Komori yavo waone Komori batina udunga zenzi ya zandabo kakweli wanungu warifanya utoma yabona rende nungu jorende ni majournalisti wa RTC hazinje maifanya makaudungaze nongo hizo usiku hausiku atajezi hizi basi ula ukawacha bauditse na waja mbali kubali ukagarjoje mahala yao yabo yo wo aminifu ndio ambao credit kizungu bala credit sile la kota na telefoni ndio credit ula aminifu ebonge yabo waba karitina haki ya ukari watinze twama sido wako mwaruwari amini hauwana rawapara wa haja wage heli ratanganyiha inakavuriza mnajibu ya mvuriza inakautuwa fatiha ya itowa rawasuli bala inarudiri tanganyihe litahe Mwenyezi Mungu arisaidie riwaswili haruma marunda riyaone kabisa wage hazifanyi hayende nzanza harumaze detano wakubali mwambie ni kwezi watukufu
kationana na wandu bavuli wajasaza ushukuria namna hazi afanyiha batina kibri hamaka woni saukaleo hana ni bakafanya konferansi halafu woni sendongo haufaswa heli lazima ngao shukran Mwenyezi Mungu madina hamba yabo risarpa risa embane nzima shenziro de baki ya ukayaze ngozi lazima jani wange habo gari mtahoni yonsi Pierre Kibazimba garjo wasule kama Mwenyezi Mungu abenzi mkeradhi rais wa Faransa nida wakubali ndera ifanye Faransa na inga mlo ukanga rivura nao nda sina onga salama hamengo mine na mine ya kamile rivura nao no wakubali karenda fanye yabo yo ala manku ukabo na haraka mwangu alimlaha ili ruone mawariri reje ban kama Mwenyezi Mungu abenzi sibahi wakubali kai hoshawarengezwa maana ya he amani ya security wala skamba hunu wayo kana fanya haizonda bala bakanu waidi wakamzima kaujihadaya ukarua Faransa le 22 juillet Macron recevait abandizo gejohuja harijo kaujihadaya ayoti dekao watu wa amana wanza waifanya wasawa ihansi ukaya yabonge ndende yajifanye wajeba lazima wakafanya aeroport haramu wananyasi ikihari kwa juka ujaja usifanye hapo Mwenyezi Mungu ajala waringe amani ya hum konti harman tumbili kabati atamatabu ya jiri wandu wajaja warongoa wajivu avumbu waka gardoto wa fulani lazima washukuri sha wana hikma mshele ino Mwenyezi Mungu mkwanzao rija rahamu kalima shikomori ya rengwana universite ukaya mdukado kanseli la karenzi angionde ngamzo fanye panzima abudo jo shinda wi vunguze yabo habe nongo yo wiyo ngeba na hikma ndio mahala ni pia ngabo kwezo tukufu komori ya hikma Mwenyezi Mungu harinka sawa no wangu yabaki ndio ka bahari tsanganyihe rangalie zilitanganyao ridunge ziwasulishe umfurano kuna ulawa sharele wakaya heli tanganyao ni masulia hapa furana jana sharjar tanganyaro masul heli tanganyao wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba Monsieur le Président. Samahani mwana mama mmoja mpesheziha kaando aeroport yende msafara Antoine wamjuka urengaye suite. Avant de passer à questions-réponses de ma journaliste, donc Masu Alamatsano, Mararu, Komori, Maïdia, les journaux internationaux et refinants. Narite Fatiha Monsieur kama mzanzaro. Wale ujoshompeli hapo. بسم الله الرحمن الرحيم حبيبنا وشفينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتح والنبي وآله Miskasho pele. So lazima kuna uraki ya safari kama star. Yo, Ranissa au RTC. Fatim. Kwa Bwana Rais baada ya mfanyishi wa mkonti ni marunda ya parani hali kanza rijue andi nindo sheikao shamdungi wa zehazi shijonji anziani Marhaba kalbarakanda ni na mfarishoni ortese Michel marhaba hazimafanya ndani communication maruhusu wa komori wazidu très sincèrement tulikuwa tuambaje shikomori aba komori wajoja wambe ngoja alitsikezi la nuko za kahangwa ba sha zikarma stenda aba komite ywe kai hansiwa ne mnugujo nkwe hazia lazimu ya wala wajivumbua harmazi ntuza mao bilateral multilateral rendera one harbe ya plan presentewa mrengao ndongo hindini mzifanye harmakanga bo hamba shaleo ngabo tourism leo ngabo ledima ngabo ulozi ngabo ndongo zinjire ndala zonesa basaba haini mduga baka ini ndio ndengao kulawana nema pesa ya towa gajo tosha zenongo zinu au katengoza lewa haini projet ya boshayamba ila namna ijoka ukuta ni valeur ya hayo
weke kwa johamba kanga mnogo mwenjeze dezo nakamwenjeso ngabo boko wajabala kwa jaji vumbua ani kwa jano sibahi wawana nyasi yaboti bahi shagal joro hatende nirawa mkabala garja mwishani za jirindi wakatila ba waambe eda zila za hababala hauzi ndwaji wajoka uzifanya yode hazi joka ukane komite civi samo momungo karjo na nefu mnaruka mwabenze wan présenter rapport et compte rendu ne komite civi joka uhantiwa wakatila rihenti hamade na hamba arjoka unje omijini ne mabavu mbelezeni yone ngono waza ngoro joka umelezani ka ekano go fulani mungu ta mnu fulani ne dawo ne mnu fulani joka ukamahala amana min khawf wa min ju' amana min khawf bandu salama shana bahindwa hula ngaka batibobi bage nongo ya dima inongo muhimu hususan armenti yatu Mwenyezi Mungu arabahati kahunu mruka tina haja ukaendea bengo roze shamnyezi Mungu aida tsungo roze mona mvwe tsungo unyaheni wakati ngao mahala wafanya umaha bese mfumo mzima hami mfumo mili do huraomba maji ngao oblige warenge bahari wafanya maji wanshi nayo Ibagene Mwenyezi Mungu arinkahe maji haruma suhanu mane ilazimu lewe inu le dima ikede muhimu ya hatu nabo hamba swala muhimu ngabo inazunguka kwamba autosuffisance alimentaire yani lewe inu rihunde mbahindu jokaula rutihunda bana izo kweli shanto amini ukangabo mrujondo shido yaone mhogo wala bushidi na wala komori ambia mhulu wako mori bani hanza mkubara au juhulu warakisi hakade mbahindu alonivyo richa ba hakatena ba hainu garjo kaubuwa zinuzamba uduani wandodo bale zinuzawe jahunu nogaba garjo kawa front end samba competition umshindani wa hakda sinanti walima uhamandasi walimi wajukanda joze hunu waturli mewono nganzo fanshauri shida nao garjo shida nao wanutiju besedo jo shinda haugarjo shida nao kari balenda huze wonze emana hindi shida rafaki Mwenyezi Mungu anazimshindao garjo shida zenu kuzifanya shar wale dima Mwenyezi Mungu ari neema ya bili kokweke tomala ni pia harinka zinwazungwa bao culture de rente yani wola vani wo karanfu rihuliza mndu hende wonze ende hulende transformewa base produit hela vani ngejo hunu ije huzi wa kado 10 kado 20 haila namna ramhuliza wagende maraboko rizamba zikubaliwa rijohanza afu badala ukarizibe hebonze shabaji wandu wazitransforme hunu wafanye ze produit derive za hazo banu wakati ula yabo arjonda mapesa sha garjonda haziri nkema shababi iyo de muhimu yabesu alaho yabole dimanga lendola njie valeri kandola njie naji kanama ngondo akentibiro bahazinji yabole lidima roulozi nambao economy blena za sana za saa mikono maze projet kuza zingaro abo halafunga bondu waji waamba kwa joja wafanya rubazi hiyo wenga Mungu kabo ndizo haraka lewa inu kanauzia watilembate ya jabanu shamkomori ya hunu ngejibao gejo karahisi hanejo labonze namna ko hata labao badala ubeha wala kartibe barebe hakartuhuza watongo huleza hao na tunokangwa janzao noti zuloji saa ya hao ndio rahisi ngejibao kartu wasule kama Mwenyezi Mungu. Marhaba. Nono shabakati internet. Ya weko mori hundu kafatuze kati ekali 2005 kujakana wakati 2008 sambika jakana wakati jomba hakana wakati mana hakana mahamiraru mana 2011 ya tokchigilia yinu kutina droit à l'erreur monsieur le président ngamdana nami hao kutina nami dawe nusu na yabo nifansa examen bonono ukaya alaba ha tabia tio ya bao uziro dingoni ndara mbia tayo kayote ajangu yabombe se jamba ukaya ndamina sambi
rikafanya zingo hizo kardaza temanda hii inget fanyie kunga mbanza 99 jokati fanya 2000 au 2001 hawana voto wa 2002 jokati fanya kati hiyo sha ye muhimu na kanio ndoka ritsanganye masiwa wandu wakauvurana rike wazima yode shatoga mina jaharmedo manahini anwa ba putis ba bezo joka hapa shule ya hawa ye muhimu miti janje nsanganye nti mjwao nti pia izo nungo za jiri jana tijuzi na ya kandata 2011 wakane mahamira ya wahaju jo ufanya ndogo nzima ebonga wale wenu bonono ngana haki maudu ntina hata maelezo abona zinhunde safari akazumina kabisa au kayati vote wa 2019 yemandanga da ardo kana mwata 2024 kambwa benze ya wale wote ndio wangedo silamenga mniko mndu ya wange lazimu mimi ni tenziani yabo namnaombe dua Mwenyezi Mungu wafike kambwa benze shamba mnongoni mtaa mkwezo wa tukufu wa kombo garjo wa benze harmandongo kume garjo fayandaru haunne hauntanu sha na mkeba avoka waheze nongo hizo tidami ye ujohuja mwade kaa rengaba mwana nyuya kaza manyiso johudaza hani melade handani kumoria kautungwa shaka tuna kanga bonongo tazi zafanyiwa na riziki endele ebonge leo hili so nwazungwa ba continuité de l'état lazima ikaye mwanda mungu biro reka hanza reka gajanza izorombao dokamezi warike mahaminji na husnul khatim kamgwa benze shayanti yonge bakiu ebengele mara sarahunda harmati ya amani na usalama mara sarahunda kale huko mbulo haruma pubeli honziani chana mungu robandu hali ya mara sarahunda nzo na hatuzokawa ni kama udu nwanashe watu mvoti yopia hizo za hatusote pia basi hizo inazisanganye bado mdogo ukaza ye opoza ujojare ngezo maana maudu hawona anyenzi kangwa endelea kama zimbu la utwezi umukoezi wanzao shaje kanga mzafanyiwa yakazendelee okaya amdo karad rija bando 2003 rifanya universite roha 2007 basi ikafanya licence na maîtrise tirejei bando 2016 tihundo maîtrise ketufanyia mwana hundo lisansinga lazimu yende bushine da fanya maîtrise sideheliyo ikaula lazimu 2016 jerunda babudu a doktora chatilo ka adure jedi ngoni na hizo pia mkabo mdaza kamjazamba basi ukazi unu ngando mwambe bale we mwana ndo yasome bonze wo hao bomkomori leweka hunde baki hunu hafanya mahamine abo hasange mdomana yenda bonze kujojosha la zimarenge yaje ni shatula zimarenge yaje shamana hunde baki yakenza hau aseza roha wala hakatibatwiri bange gelazimu zengo hizo muja la zitenzane kamgwa benze ngabida koda minabo nono ka safari yenu ntina hatamba argument au ngamino wakati zengo hizo nyenjani sha ekarta nganya hado josifanya chamo munguka heli banka aminifu heli janda ba Mwenyezi Mungu jwasilishe kama Mwenyezi Mungu abeti Naam, suala la mwisho alwatwan kenda. Bwana Rais hamari namna uzoni sababu arumaye vision ya emergence ngabo waelewao shanga paka leo watsohelewa ngabo tsuanza waelewa kisiasa tsuwavumbua chadua komoro wajanza wadhibiti ila falikilo niyo message hindini na lazima transmettre kwa leo ili wa convaincre wa adere harumaye na vision kaudo uloniyo ya usu emergence mara Monsieur Kembayo so alanzero halis yokamula likati twali banome hamba ukaya emergence shini awumuja na bwe bido ya bwe dictionnaire yangali mais na fasile emergence ndokaya rikarma maisha fulani nganda urma maisha mema hana urulo nayo yede fasile ndika emergence basi nafikiri watina kibri uka emergence enongonku ya kauladhimu lokale woyinu wanahatu rawazaya wakemba dhoma na wahensi nu maudu
Yabondo kale wenu inu ambao social na ni education na inu ambao santé zonge la musique priorité ya atu. Ya kale o mana ya some. Hakawa ndo wajokauja maudu wajawa hezo loteli wanu. Hawajo wafanya investissement. Wajokanda ndo hazi. Ekeno nzale shini abali mashini wajafanya hazi kana huja. Akage joka galiana ye. Kena nzale Marekani abali Marekani waje kana huja. Ekaja wanu shajo kanya bando kale wenu wana hatu wa Komori wahunde formation lazimu ili wakaede main d'œuvre qualifiée ya hema investisseur wajo kauja wadu mahu. Afikirika hiyo de delta ya hema emergency hapa. Doana ili washire wahunde wa msumu wa lazimu zenongo zatu za kidaula wazendese haweka labo jomroja azendese shawake da fanya hazi he faida hatu hakufanya hazi ya hahe wage upande huo amesekemba lazima zenongo hizo nezi mgoja wali alhamdulillah wananyaswa Maroko wananyaswa Faransa hata ngabo projet sa yanziani ya ukandwa forme ma jeune ngabo insertion professionnelle gejo kamunya nzeni haraka kama Mwenyezi Mungu abenzi. Yabangara miliu kainura mbao security amani. Leo kwane hatu wasomo ngona hazingo fanyao anaitwa kajali alakwe hali. Ani otu wajo fanyo fujari shaba teka uno fujari adoba enda zaho urikamba liba entia amani za saljo huja shale wenu wazungomba ukaya hari ya pas de meilleure ressource que les hommes. Les gashi, les dima, les oulozi, iyo yohamba plus. La marque na wandu, washida wasarifuze nugo hizo. Naromba mkargi wasule kama Mwenyezi Mungu abenzi. Yo, conférence singe kaza ukif, marhaba menji, ma journaliste na mzo parisse discours président na l'imam. Nishakuwa maji wa masuala kizungu. Yo, sha wajibu ya saya ya uzisilo Komori la kusina. Zote kama miti jikizungu. Marhaba. Bo, basi.
La Provenza. Mwanano wa kawaida kao wanachama wana partenariado na FM o Paris na program o Paris mission Africa kao já uangalia sector econômico e financeiro na instituição wakati roho mission Jovan normalmente leo kahuja umone mwahi dawla ili wamnike za zamano za hazi kaundo zifanya harmati ya Okavo ke lazim chanre nge zamani harmai asekna hadara jazi zinsizo sipia abor karnder kenci ruone inamna ikaw ikomor ulo ijoshi nge zamana banungo buna na komor walio Senegal walio komor walio Cameroon walio na zamana harmai zinsizo sipia karnder ruone ikazi zamana nge zwani sawa sawa abor uru kai komor nge harmai daraja zo sipia ya dunga tena tanafu duka gerindara malizemwa habano serikali fanye ibila ya investissement kao sisi wa Komori ya harmai zamana ya uswarifu ihawa irengao rabui Afrika ya suheli nuhuno hata ubushini wawe lazima tuanirike hapo ione iswara fanyana mna lazima tuanike fanyishie harmo pando wa mali abo ibila raifanya harmo investissement zinozaisa mwaha wasingar na 10 milliards de francs comoriens kawazi marché sapia zisa zisinyo garna yahandani ngar fanya tour de contrôle ya nyumeni moderne ya ushinda ubalia za envieux virao hawani bando zostwa komor na zozendao harmo zinjeli ngabo bloc technique yani yo de mahala pia zindongo kao za swarafa za uhusu security ya hawani ya lazima sanifanyishie babo yo sangi jatulenziani gabo zinozoswawe mapompier jatulenziani moderne na equipment za ozonti pia na zinyumba zoka 10 zai wanrikao wafanya haza en permanence armai aeroport international tu haya zonge fanyishie ngavo centrale électrique ya nyumeni ikao joka indépendant yo s'appelle do freelance watel ngavo antenne ya osuju ikao yo debalia pia ihawa na zanvio na communication ya zanvio ikao yo nge harma jawo 1 milliard 700 ikao yo nge jaye njeze harma 10 milliard zila ulo isa sarchilia na rtia mohono just lenziani zangine zisema appel d'offre isa zilanso wa zonzo hamiso bwana waziri zihundu habari za pia za hundu kama net silevan arhum kunishia mtu au la representant kao levan wa sekna ni serikali mrende jiji ngo bana katutola bana katutola bano aina mungu kana manda yo visa mrande harma mahala yode namni bano kai wengoroho changu darengezo mananku nkura hana ino kanyo ndio siège sa fo Senegal adala kino zamana wazi investissement zonti pia zazi 17 ikao ya 18 de France kabatu mtoto habana okay hamkamishili ya waziri hapo ngardana utafanya kabisa au siku wa leo hapo ngardayo kabisa